Naam, uhari gani mwana michezo unanifuatilia kupitia channel hii pendwa Shaka TZ Media. Nikukaribishe, lakini pia kabla tujaenda kuangazia kimichezo, tafadhali kama huja subscribe channel hii ili uweze kuwa mwanafamilia mpya na kuweza kuzipata update za kimichezo, lakini pia na habari za kijamii ambazo zimekuwa zikitokea hapa Tanzania, lakini pia katika mitaa tofauti. Mimi ni MC Kareo Mashaka, nipo nawe kwa ajili ya kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea katika uga wa kimichezo. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaenda kuliangazia ni mchezo muhimu kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao leo wao wanatupa karata yao katika mchezo wa kufuzu hatua ya kufuzu kombe la dunia au kutafuta kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, katika mchezo ambao utachezwa katika ardhi ya Morocco. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 6:30 usiku, ambapo itakuwa tarehe 26, maana yake usiku wa kuamkia kesho yenyewe, siku ya Jumatano. Mimi ni MC Kareo Mashaka, nimekwambia. Lakini moja ya taarifa ambayo imeweza kusikika ikizungumzika kuelekea mchezo huu muhimu ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Taarifa zinasema kwamba wenyeji wao Morocco wamewazuia wasiweze kufanya mazoezi katika uwanja husika ambao utatumika kunako mchezo huo, ambao utaamua ni nani aweze kuendelea kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuongoza kundi E ambalo limesheheni timu 5. Wakati nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi ni Morocco ambaye amecheza michezo 4 akiwa na alama zake 12. Nafasi ya pili ni Niger, amecheza michezo 4 akiwa na alama zake 6. Nafasi ya tatu ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wao wamecheza michezo 3 tu pekee, lakini wana alama 6. Wakati nafasi ya 4 wapo Zambia ambao wamecheza michezo 4 na kuweza kuvuna alama zao 3. Nafasi ya mwisho ni Kongo, wao wana 0 alama, lakini ni moja ya timu ambayo imeweza kuruhusu magoli mengi. Nataka kusemaje kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii, lakini pia zinaelezwa kwamba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wamezuiliwa kufanya mazoezi katika uwanja wa mechi. Zimekuwa ni tabia ambazo wamekuwa nazo mataifa kutoka magharibi, lakini pia na kaskazini huko, wazuia wapinzani wao kufanya mazoezi, ikiwa ni vitendo ambavyo vinatafasiriwa ni figisu za kuwatoa mchezoni wapinzani wao ambao ni Tanzania. Kwa nini Morocco, timu ya taifa au timu kubwa ambayo inafahamika duniani kwa kutokana na kile ambacho wamekifanya kunako michuano ya kombe la dunia mwaka uliopita, kwa nini wafanye vitendo vya namna hii? Of course CAF wana kazi kubwa sana kuweza kuweka mpira wetu sawa. Ikumbuke Morocco ni moja ya timu ambazo msimu uliopita AFCON zilikuwa na story nyingi kweli kutokana na kile ambacho walikuwa wanahitaji wao wawe wanaamua lile ambao wanalitaka, kiasi kwamba kukatokea sintofahamu baina yao na shirikisho la soka pale nchini Morocco, ambapo kauli ilitolewa kuhusiana na waamuzi ambao walikuwa wakipangiwa AFCON ambao wao walikuwa hawaridhishwi nao. Sasa mchezo huu una muhimu gani kwa timu zote mbili? Tuangazie. Mchezo huu unaamua ni nani ambaye anaweza kafuzu hatua inayofuata au akajitoa katika kundi hilo kwa kuwa na alama nyingi kwa upande wa timu zote. Ukiangazia Morocco mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo wowote katika kundi. Taifa Stars anahitaji ushindi wa alama 3 kuweza kujiongezea alama na kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu katika hatua inayofuata akiwa na alama zake 6. Maana yake ni kwamba kama Taifa Stars atapata alama 3 katika mchezo wa leo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, ni dhahiri shahiri kwamba ataenda kumuondoa Niger nafasi ya pili na kuwa na alama 9 kama atapata alama 3. Lakini kama atapata alama 1 atamtoa pia Niger kwa kufikisha alama 7 katika msimamo, ambapo atakuwa nafasi ya pili. Niger atashuka nafasi ya 3 akiwa na alama 6 kutokana na kuwa sawa idadi katika idadi ya magoli katika michezo, lakini katika idadi ya magoli timu ya taifa ya Niger inaonekana kuwa na magoli 2 mpaka sasa hivi ya kufunga, faida ya magoli 2, wakati timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wao wana goli kwenye goal difference wana 0, manake hawadaiwi na wala hawana faida ya magoli. Sasa kuelekea katika mchezo huu, baadhi ya nyota wa timu ya taifa ya Tanzania wanatazamwa
kama wachezaji tegemezi katika kikosi hicho. Katika eneo la winga tuna mtu kama Simon Hepgood Msuva ambaye amekuwa na nyakati bora sana akiwa na vilabu tofauti tofauti, akiwa na Wydad, lakini kwa miaka ya zamani akiwa na Young Africans. Kwa sasa hivi anacheza Saudi Arabia, kama sijakosea, huko ndiko anakoitumikia timu yake, lakini pia amekuwa na nyakati bora sana. Ni mchezaji ambaye anatajwa kuonekana mwiba mchungu kuelekea mchezo wa leo, kutokana na kile ambacho amekifanya akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini pia nikukumbushe, Simon Hepgood Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika rekodi ya chart ya wafungaji bora wa muda wote Tanzania, akiwa anafukuzana na Mrisho Halfan Ngasa anayeshika nafasi ya kwanza, Bwana Ali Samata pamoja na Simon Hepgood Msuva. Wakati winga ya mbavu ya kushoto au kulia ambapo wanaweza kaswichi Kibu Dennis na Simon Hepgood Msuva, ni maeneo ambayo yameonekana kuwa imara sana. Ukiangalia namna ambavyo Kibu Dennis Prosper amekuwa na mwendelezo bora sana akiwa na klabu ya Simba, anatarajiwa kuonekana kama nyota wa kuchungwa kutokana na kile ambacho amekifanya akiwa na klabu ya Simba. Katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli, ni mchezaji ambaye aliweza kuonesha kiwango bora sana akiwasumbua mabeki wa Al Ahly Tripoli, lakini pia akilazimisha goli kupatikana dhidi ya mchezo wa CS Sfaxien ambao ulicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ukiangazia pande zote mbili, flanks ya kulia na kushoto, kwa upande wa viungo washambuliaji tuna Kibu Dennis, lakini tuna Hepgood Msuva. Wakati huo backup yao ni Idi Suleiman Nado, wachezaji wote ambao wanasifika kuwa na kasi, lakini pia maarifa, uwezo wa kudribble mpira. Ni miongoni mwa silaha ambazo Himidi Suleiman Moloko anaweza kazitumia katika mchezo wa leo ili kuweza kutafuta matokeo chanya kunako kikosi cha Taifa Stars. Lakini leo la katikati, katika wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, tuna Yusuf Kagoma ambaye anacheza kiungo cha chini, lakini tuna mtu kama Mudathiri Yahya Abbas ambaye amekuwa akicheza katika nafasi ile akiwa na Young Africans namba 10. Amekuwa akicheza mara kadhaa japo mara chache, lakini amekuwa akicheza kama namba 8 pia akiwa na Young Africans. Tuna mtu kama Faisal Salum ambaye ameonekana bora sana akiwa anacheza eneo kama mshambuliaji, nyuma ya mshambuliaji, tunasema kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye atakuwa maeneo yale. Katika eneo la fullback za kulia na kushoto tuna mtu kama Shomari Kapombe akisaidizana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ndio watakaokaa katika flanks za kushoto katika kikosi hicho, kutokana na uwezo ambao wameonyesha. Shaka ni kwamba tunaenda katika mchezo huu, Morocco wapo katika ardhi yao ya nyumbani. Ni mchezo ambao watahitaji kufunga au kushinda na kupata alama 3 ambazo zitawafanya wao waongeze na kuwa na alama 15. Yes, 15 kama watashinda. Lakini watakuwa wameweka rekodi ya kupoteza mchezo wote mpaka sasa hivi kama atapata matokeo. Eneo la katikati linawezaje kusaidia timu ya taifa ya Tanzania kusurvive na kuweza kuonesha ubora wao? Yusuf Kagoma ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora akiwa na Simba, akiwa anacheza kiungo cha chini cha ukabaji, manake mbele ya mabacks, ambapo tuna Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Baka wa Young Africans ambao wamekuwa katika nyakati nzuri sana wakiwa na vilabu vyao. Kagoma anaweza, kazi yake kubwa katika mchezo wa leo ni kuweza kukata ile connection ya washambuliaji au viungo washambuliaji wa timu ya taifa ya Morocco, ambapo mara kadhaa tumekuwa tukiona wakicheza kuna kiungo mmoja anaitwa Sofian Amrabat, kwa bahati mbaya hata kuwepo, lakini kuna baadhi ya nyota ambao wamekuwa ni hatari na mwiba mchungu sana katika timu ile. Kitu pekee ambacho Taifa Stars wanahitaji kukifanya ni kuhakikisha wanazuia yale makosa madogo madogo na mianya ambayo wachezaji wa timu ya taifa ya Morocco wamekuwa wakitengeneza na kusababisha na kuwalazimisha mabeki kuweza kufanya makosa ambayo yanaweza kuwasababisha wao kufanya makosa ya kuwanufaisha na kuweza kupelekea mchezo kuwa mgumu zaidi. Sasa katika mchezo huo taarifa zinasema Ashraf Hakim, fullback light wa PSG, lakini pia akiwa ni fullback light wa kikosi cha timu ya taifa ya Morocco, hata kuwepo kutokana na sababu
za kuwa na kadi 3 za njano. Hii inaleta faida gani? Yamkini ikawa faida kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutokana na ubora ambao wamekuwa nao wakiwa na kikosi cha Paris Saint-Germain ya pale nchini Ufaransa, lakini nikukumbushe tu kwamba katika mchezo huu ni mchezo ambao unaonekana umeinamia upande wa Tanzania kutokana na aina ya kikosi ambacho tunacho na profile ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania sio sawa na profile ya wachezaji wa timu ya taifa ya Morocco. Mimi niseme sina la ziada. MC Karibu Mashaka nilikuwa nawe kwa ajili ya kukupatia update za kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuelekea mchezo huu muhimu kwa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Endelea kubaki nasi, subscribe, lakini pia share na kucomment. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo kupitia channel hii ya Shaka Media TZ.